May I tell you why? When things were very difficult, all musicians, gospel and secular from this region, they abandoned us for money. But these young men and Muigai Njoroge stood for what they believe in. Mimi nataka kuambia wewe Ben Githae, siku ingine, see what you believe in from your heart. Sasa wale kuwa naambia hii mzee atapada mulima, na mulima ni ile ile yetu. Na wewe Githae pia utatubu. You are among the group that misled that mzee that he has climbed the mountain. And I would like to correct you. Usiombe huyu kijana kazi, wewe umechelewa. Wewe una network. You know, ukiwa uko, ujui what is going on. Uyu Galoya Junior, tayari, amepewa kazi na rais, ni ofisa mkuu katika ofisi ya rais. But since this is a time of forgiveness and embracing everybody, Garoya, so upatie Githae appointment? When can he come? Akuja siku gani? Thursday, saa ngapi? Eh? Asubuhi? Ya saa ngapi? Saa mbili kamili. Na sasa, wewe Garoya, atakuja ofisi gani? You have two offices, one in Harambee House, one in State House. Where do you want him to come? Basi ukuja State House and mbili on Thursday.